Na kabla serikali hailikuwa hijatangaza kununua mahindi, kwanza ingetupatia masharti mbeleni. Ndio hao wakulima wamepeleka mahindi cereal spot wasiumie. Na kama serikali itaendelea hivi, tunataka kupatia pia sheria na masharti serikali. Kwamba kama tutavutana hivi, kitu ya kwanza tutaomba serikali, lazima ivutilie mbali deni ya mkulima yeyote ndani ya AFC. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, serikali ndio inaanza kwa sasa kuandikisha wakulima. Mbona hawakuanza mwezi wa 10, 11? Ni uzembe ndani ya serikali. Kwa hivyo tunataka kueleza serikali, kama mumetangaza mununulia wakulima mahindi, tunataka magala ifunguliwe, wakulima waruhusiwe waweke mahindi yao, na serikali ianze kulipa wakulima.